بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي نجزانكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jana tulizungumza kwa ziada kidogo juu ya maafa yanayomkabili binadamu na tukaeleza namna gani binadamu anavyorundika silaha za kila aina zenye hatari ambazo zaweza kuangamiza ulimwengu mzima. Na tukaona kwamba kwa namna mambo yalivyokuwa yenda yaonyesha wazi kwa kuwa ile kazi aliyopewa binadamu ya kwa kuwa yeye ni khalifa wa Mwenyezi Mungu hajaitekeleza. Na baada ya yote yale niliyoeleza nikauliza kwamba je, tulikuwa tukiyajua yote hayo? Na taban wengi wetu tulikuwa hatuyajui. Na tukasema ikiwa mambo yako namna hii, binadamu ana matumaini gani katika maisha haya? Bila shaka binadamu amekabiliwa na hatari kubwa. Na tukasema katika hali kama hii binadamu walipata kipindi wakawa kidogo wana matumaini vilipoanza kuundwa hivi vyama vya ulimwengu kama Jumuiya ya Madola na Jumuiya na Baraza la Usalama na vinginevyo tulivyovitaja jana. Tukasema watu wakaona kwamba pengine vyombo hivi vitaweza kutumika kumsaidia binadamu asijiangamize mwenyewe. Lakini baada ya muda tukaona kwamba vyombo hivi navyo pia havina uwezo wa kuzuia maafa ya binadamu kwa sababu havikukaa kwamba ni vyombo vya mataifa yote isipokuwa ni vyombo vinavyopelekwa na mataifa yenye nguvu, yani haya mataifa yanayoitwa mataifa makubwa, superpower. Na tukaona kwamba ikiwa binadamu ametamauka na vyombo kama vya United Nations na vinginevyo, sasa matumaini yake yako wapi? Na tukasema kwamba chombo cha pekee kiwezacho kumwokoa binadamu ni Uislamu. Na tukaonesha kwamba na Uislamu ndivyo unavyosema kwamba huo utakuja tawala ulimwengu na utaweza kututatulia haya matatizo tulionayo. Lakini tukasema tunapoangalia tarehe tuona kwamba isipokuwa katika kipindi kifupi Uislamu haujaweza kufanya kazi hiyo. Mahali ambapo Uislamu ulikuwa umeingia kutawala umetolewa, na mahali ambapo pana Waislamu tuwaona mambo ya rudi yazidi kuchafuka, hauandamu ule Uislamu. Tukasema kwa hivyo kwamba tarikh iliyopita haitupi moyo, kwa sababu tumeona kwa kuwa halikuwa hili ambalo limeahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo kama walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli. Bado Uislamu haujatawala, haujazishinda dini zote, bali wapigwa vita na dini hizi. Tukasema kwamba
haijawa na mpaka sasa hivi bado hatujaiona kuwa, lakini tukajiuliza kwa kuwa ndio haibi kweli, haijawa huko nyuma, lakini katika mustakbal, katika sisi zujazo, ndio haibi. Na tukasema kwamba majibu ya suala hii ni moja katika mawili, ni kusema kwa kuwa haibi, na moja kwa moja ukisema hivyo wewe utakuwa umeshatoka katika Uislamu, kwa sababu utakuwa umelikataa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama Muislamu huwezi kuamini kwamba haibi, kwa sababu wajua wewe kwamba Mwenyezi Mungu khalifu ahadi wake, ahadi ya Mwenyezi Mungu anayoitoa lazima ataitekeleza. Kwa hivyo wewe kama Muislamu huwezi kusema haibi. Lakini tukabakiwa na suala, sasa ikiwa itakuwa, itakuwa vipi na itakuwa lini na nani atakayeongoza huu Uislamu mpaka litimie hili neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema suala hii ndiyo inayotuleta kwa Imam Mahdi alayhi salam. Tukasema, tukajaribu kuonesha kwamba masala ya Mahdi ni masala ambayo Waislamu wote wamekongamana, yani wamekubaliana juu ya kuwako Mahdi. Na tukaeleza kwa urefu maswahaba waliopokea hadithi za Mahdi, wanazuoni waliotilia nguvu na kusema kwa kuwa ni hadithi hizi ni za kweli na ni mutawatir, na wanazuoni waliotunga vitabu juu ya Imam Mahdi ajjalallahu faraja. Tukasema kwamba tukiona, tukitazama haya, tutaona wazi kwamba fikra ya kuwako Mahdi ni fikra ambayo Waislamu wote wakubaliana, si fikra ambayo yakataliwa na Waislamu wengine. Kwa hivyo leo tukasema tutajaribu kuzijibu suala zile tulizoziuliza mwisho wa darsa. Lakini nikaona kwamba ingawa tumezungumza mambo yale jana, lakini leo tuanze kidogo kwa kutaja baadhi ya hadithi zilizopokewa katika vitabu vya wasiokuwa mashia. Sasa moja katika hadithi ni ile iliyomo katika Sunan Ibn Majah. Sunan Ibn Majah, na ni hadithi nambari 1482. Yasema, qala Rasulullah, inna ahlu bayt ikhtara Allahu lana al-akhirata 'ala ad-dunya, wa inna ahla bayti sayalqawna ba'di bala'an wa tashridan wa tatrida hatta ya'tiya qaumun min qibali al-mashriq ma'ahum rayatun sud فيسألون الخير فلا يعطونه فيقاتلون فينصرون فيعطون ما سألوا فلا يقبلونه حتى يدفعونها إلى رجل من أهل بيتي فيملأها قسطا كما ملئت جورا فمن أدرك ذلك منكم فليأتهم ولو حبوا على الثلج. هنا حديثي iliyomo katika Sunan Ibn Majah. Ibn Majah ni moja katika vitabu sita vinavyokubaliwa kuwa ni vitabu sahihi katika madhhab ya Ahlus Sunna. Kuna Bukhari, kuna Muslim, kuna Abu Dawud, kuna Tirmidhi, kuna Nasa'i, kuna na Ibn Majah, vyote sita. Sasa hadithi hii ambayo ni nambari 1482, yasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, sisi ahlu bait, yani ahlu bait Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, Mwenyezi Mungu ametuchagulia akhera kuliko dunia, na kwamba watu wa nyumba yangu, yani watu wa baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, watapatikana na balaa nyingi na watafukuzwa sana,
watakataa, watu watawa wapinga sana na watapigana na watanusuriwa na watapawa yale wanayoyataka, lakini hawatayakubali mpaka watayafikisha kwa mtu katika watu wa nyumba yangu ambaye ataijaza hii dunia uadilifu baada ya kuwa imejaa dhulma. Basi yoyote katika nyinyi atakayeadiriki hayo, na waendee hao ahlubaiti, japokuwa ni kwa kutambaa kwa mikono na magoti juu ya theluji. Yani ni jambo zito sana mtu kwenda kwa maguu mane, kwa mikono miwili na maguu na magoti juu ya theluji. Theluji ni baridi sana. Basi mtukue taklifu hiyo ya kuendea. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa sallam atueleza kwamba itakuja mambo haya yatakwenda kwa mtu katika nyumba yake. Na taban mtu wenyewe ni Mahdi ajjalallahu faraja, kama inavyoeleza hadithi inayofuatia nambari 1483 katika kitabu hicho hicho. Yasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yakunu fi ummati al-Mahdi إن قصر فسبع وإلا فتسع تنعم فيه أمتي نعمة لم تنعم مثلها قط تأتي أكلها ولا تدخر منه شيئا والمال يومئذ قدوس فيقوم الرجل يقول يا مهدي أعطني فيقول خذ. أسمى متومي صلى الله عليه وسلم katika umma wangu atatokea Mahdi akipunguziwa miaka ambayo atakaa ni saba au tisia, na yeye kwa sababu yake yeye ataunemesha umma neema ambazo hazijapata kuonyeshwa mfano wake. Hakuna kitu ambacho kitazikwa na mali siku hizo yatakuwa ni mengi sana isipokuwa yatakuwa yamo mikononi mwake. Atasimama mtu amwambie ya Mahdi atini, ewe Mahdi nipa, fayakul khud, na yeye amwambie twa. Yani yeye atakuja kuleta ule uadilifu. Haya mambo ya watu kulinduka mali wakakusanya wakayatupa, yeye atakuja yaeneza yale mali na itakuwa ameondoa zile dhiki za watu. Hadithi nyingine katika kitabu hiki hiki yasema, hadithi number 1485, al-Mahdi minna ahlul bait, Mahdi atatoka kwetu sisi katika ahlul bait. Kwa hivyo Mahdi atakuwa katika ahlul bait Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Na hadithi number 1486 yasema al-Mahdi min waladi Fatima, atatoka katika watoto wa bibi Fatima alayha salam, ambayo ndivyo wanavyosema Shia, kwa kuwa atakuwa ni ahlu bait na atakuwa katika watoto wa bibi Fatima. Sasa hizi ni hadithi ambazo zimo katika Ibn Majah. Nimetoa ni mfano, ni nyingi lakini ni kiasi cha kujikumbusha aina ya hadithi zilizomo humo. Kisha nyingine ni katika Abi Dawud, Sunan Abi Dawud, ambayo hadithi nambari 1462 yasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun la tawwala Allahu dhalika al-yawm حتى يبعث رجلا من أهل بيتي يواطئ اسمه اسمي واسم أبيه اسم أبي يملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وجورا. أمسيما متوم صلى الله عليه وسلم لو كتك دنيا كسنجبكية اسبقوا السكموجة
basi Mwenyezi Mungu angeirefusha siku ile, angeifanya ndefu ile siku, ili apate kumleta mtu katika Ahlul Baiti, katika Ahlul Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, ambao jina lake ni kama jina langu na jina la babake ni kama jina la babangu. Atajaza ardhi uadilifu kama ilivyokuwa imejazwa dhulma na maonevu. Na hadithi nyingine nambari 4265 yasema, al-mahdi minni mahdi ni kankud, atokana na mimi yani mtume sallallahu alayhi wa sallam, yamla'u al-ardha qistan wa adlan kama muli'at dhulman wa jawra wa yamliku sab'a sinin, na atatawala kwa miaka 7. Na katika hadithi ya kitabu chengine cha Tirmidhi asema mtume sallallahu alayhi wa sallam, la tadhhabu dunya hatta yamliku al-araba rajulun min ahli baiti yuwati usmuhu ismi, dunia haitaondoka mpaka mtu katika ahlu baiti awatale wa arabu na jina lake ni kama jina langu. Sasa hizi ni hadithi ambazo zimo katika baadhi ya hivi vitabu nilivyovitaja ambavyo vya ndugu zetu Sunni, na katika kitabu kingine kinaitwa Kunuzul Haqa'iq cha Imam Al-Munawi mna hadithi isemayo kwamba, abshiri ya Fatima al-Mahdi minki, yani pokea bishara njema ewe Fatima, Mahdi atatokana na wewe bibi Fatima. Kisha kuna na hadithi nyingine ambayo imo katika kitabu cha Mustadrak. Mustadrak ni kitabu kimeandikwa na Imam Hakim. Imam Hakim ni mmoja katika wahadithi wakubwa. Na Mustadrak kama jina lake linavyoonyesha, amekusanya hadithi ambazo zimetimiza masharti yake kukubaliwa na watu fulani, lakini hawakuzitia katika vitabu vyao. Yani tutukue kwa mfano Bukhari. Bukhari ameweka masharti fulani, yakitimia masharti yale ndio ataikubali hadithi kuitia katika sahihi Bukhari. Na Muslim ameweka masharti fulani ambayo yakitimia atatukua hadithi ile aitie katika sahihi Muslim. Lakini kuna hadithi ambazo zimetimiza masharti yale ambayo amejiwekea yeye, lakini hawakuyatia katika vitabu vyao. Sasa Imam Hakim amezikusanya hadithi zile kuzitadaraki, ndio Mustadrak. Kuzitadaraki, amezikusanya kuonesha hizi ni hadithi ambazo zimetimiza yale masharti ya kuingia katika sahihi Bukhari au sahihi Muslim, lakini wenyewe hawakuzitia. Sasa moja ni hii, ametoa Imam Hakim, an Abi Sa'id al-Khudri qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yanzilu bi ummati fi akhir zaman bala'un shadid min sultanihim lam yasma' bala'an ashadda minhu hatta tadhiqu 'anhum al-ardhu ar-rahba wa hatta yamla' al-ardhu jawran wa dhulma la yajidu al-mu'minu malja'an yaltaja' ilayhi min adh-dhulm fayab'athu Allahu 'azza wa jalla rajulan min 'itrati fayamla' al-ardha qistan wa 'adla kama muli'at dhulman wa jawra يرضى عنه ساكن السماء وساكن الأرض لا تدخر الأرض من بدرها شيئا إلا أخرجته ولا السماء من قطرها شيئا إلا صبه صبه الله عليهم مدرارا يعيش فيهم 7 سنين أو 8 أو 9 تتمنى الأحياء والأموات مما صنع الله عز وجل بأهل الأرض من خيره. قال الحاكم هذا حديث صحيح الإسناد ولم يخرجاه. أمسيما إمبوكيوك أبو سعيد الخدري كم بمتومي صلى الله عليه وآله وسلم أمسيما
umma wangu katika akhiri zaman utashukiwa na balaa kubwa kutoka kwa falme wao, balaa ambayo haijapata kusikiwa mpaka ardhi itawadhiki na mpaka ardhi itakuwa imeenea dhulma, kila aina ya dhulma. Muislamu atatafuta mahali pa kujifita, atatafuta refuge, lakini hatapata. Hapo Mwenyezi Mungu atamtuma mtu katika watu wangu, watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, itrati, na atakujajaza ulimwengu uadilifu kama ulivyokuwa umejazwa dhulma na jeuri. Wanaokaa katika ardhi na wanaokaa mbinguni wataridhika naye, na ardhi itakuwa haikuweka katika nafaka zake chochote ile itakitoa, na mvua haitakuwa imeweka matone yoyote ya mvua, na mbingu zitakuwa hazikuweka matone yoyote ya mvua ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataiteremsha. Yani kutakuwa na neema ya kila aina, vyakula vitakuwa ni vingi na mvua itakuwa ni nyingi, na atakaa na watu kwa miaka 7 au 8 au 9. Basi wakati huo walio hai na walio kufa watatamani nao yale ambayo Mwenyezi Mungu amewafanyia watu wake wa wakati huo. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kwamba atakuja wakati ambapo kumejaa dhulma, yeye ataziondoa hizi dhulma, na mahali pa dhulma ataleta neema na furaha kwa watu wa wakati huo wote. Sasa hizi ni hadithi chache ambazo nimezitoa kwa sababu jana tulitaja kukuwazimo, lakini hatukuzidondoa. Kwa hivyo nimezitaja kiasi tu kama sampuli ili kuoneshana kwamba haya ni maneno yako katika madhhabi yote. Lakini kama tulivyosema jana, kwa kuwa ipo ikhtilafu baina ya Shia na wasiokuwa Shia, wasiokuwa Shia wasema kwa kuwa Mahdi ni kweli, lakini atakuja, atazaliwa, hajazaliwa hivi sasa. Shia wao waamini kwa kuwa la, tayari ashazaliwa na yuko, ni huyu ambaye ni imamu wa 12. Sasa tukiangalia kwa upande wa Shia, kuna hadithi nyingi zinazo ambazo ni mutawatir na sahih, zinazosema kwamba Imam Mahdi ni huyu imamu wa 12 anayekubaliwa na Mashia 12. Sasa hadithi ni nyingi sana, wanazuoni wasema hadithi za Mahdi zapata karibu hadithi 6000 zimeelezwa kwa namna mbalimbali mbali. Sasa mimi nimezikusanya baadhi hapa, tutoane vile vile kama sampuli tu ili tuweze kujua hadithi za Shia zasemaje. Yasema kwamba anil Husein bin Ali alayhi salam قال سئل أمير المؤمنين عن معنى قول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إني مخلف فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي، من العترة؟ فقال أنا والحسن والحسين والأئمة 9 من ولد الحسين، تاسعهم مهديهم وقائمهم لا يفارقون كتاب الله ولا يفارقهم حتى يردوا على رسول الله صلى الله عليه واله وسلم حوضه. imepokewa kwa Hussein bin Ali alayhi salam, asema aliulizwa Amirul Mu'minin alayhi salam, yani Imam Ali aliulizwa nini maana ya neno la Mwenyezi Mungu neno la mtume wa Mwenyezi Mungu صلى الله عليه واله وسلم aliposema inni mukhlifun fikum muttaqalain kitab Allahi wa itrati, yani aliposema
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba mimi nawaachia nyinyi vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na watu wangu. Akaulizwa, manil itra, ni nani hawa itra? Itra wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam ni nani? Akasema ni mimi na Hassan na Hussein na maimamu tisa katika watoto wa Hussein, wa tisa wao ndio Mahdi na kiongozi wao. Hawataachana na kitabu cha Mwenyezi Mungu wala wao hawatawacha wao kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala kitabu cha Mwenyezi Mungu hakitawacha wao mpaka warudi wakutane na Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwenye birika. Hiyo ni hadithi moja. Hadithi nyingine imepokewa kwa Imamu Ridha, ani Ridha alayhi salam, an abahi an amir al-mu'minin alayhi salam, at-tasi'u min waladika ya Hussein huwa al-qa'imu bil-haq wal-mudhhiru lid-din wal-basitu lil-'adl. قال الحسين عليه السلام وإن ذلك لكائن قال إي والذي بعث محمد بالنبوة واصطفاه على جميع البرية ولكن بعد غيبة وحيرة لا يثبت فيهما على دينه إلا المخلصون المباشرون لروح اليقين الذين أخذ الله ميثاقهم بولايتنا وكتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه. Yani mpokea kwa Imam Ridha alayhi salam, kwa wazee wake, kwa ambao imepokea kwa Amirul Mu'minin Imam Ali alayhi salam, amesema watisia katika watoto wako ewe Hussein ndiye ambaye atakayesimamisha haki na mwenye kuidhihirisha, yani kuishindisha hii dini ya Uislamu juu ya dini zote, na mwenye kueneza uadilifu. Imam Hussein akauliza, na hilo litakuwa? Imam Ali alayhi salam akamjibu, naam, na apa kwa ambaye amemtuma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na utume, na ambaye amemchagua yeye juu ya viumbe vyote, hilo litakuwa. Lakini baada ya kutoweka, yani baada ya ghaiba, na baada ya kuwa na mchafuko, na hakuna atakayethubutu katika dini hii ya Mwenyezi Mungu isipokuwa wale ambao ni mukhlisun, ambao wametukua ahdi ya kukubali wilaya yetu na Mwenyezi Mungu akawaandikia imani katika nyoyo zao na akawatilia nguvu kwa roho itokayo kwake. Hadithi nyingine ni ya Imam Hussein alayhi salam isemayo, minna 12 mahdiyan awwaluhum amirul mu'minin Ali bin Abi Talib وآخرهم التاسع من ولدي وهو الإمام القائم بالحق يحيي الله به الأرض بعد موتها ويظهر به دين الحق على الدين كله ولو كره المشركون له غيبة يرتد فيها أقوام ويثبت على الدين فيها آخرون فيؤذون ويقال لهم متى هذا الوعد إن كنتم صادقين أما إن الصابر في غيبته على الأذى والتكذيب بمنزلة المجاهد بالسيف بين يدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Amepokewa kwa Imam Hussein kwamba amesema 12 watatokana na sisi ambao watakuwa ni viongozi wa umma wa Kiislamu. Wa kwanza wao ni Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, na wa mwisho wao ni watisia katika watoto wangu, na yeye ndiye imam mwenye kusimamia haki. Mwenyezi Mungu ataifufua ardhi baada ya kuiua, na atamdhihirishia dini ya haki juu ya dini zote, japokuwa mushrikin watakasirika kwa hilo. Yeye atakuwa katika ghaiba, atatoweka, na wakati huo watu wengi wataritaji na wengine watakuwa imara katika dini ya Mwenyezi Mungu. Watateswa, wataudhiwa, watafikishwa kila mazito, na watakuwa wakiulizwa lini mambo haya. Lakini yule ambaye atakuwa na subra wakati wa ghaiba yake, atakayesubiri maudhiko yote na kukidhibishwa kote, basi daraja yake ni daraja ya mwenye kupigana jihadi kwa upanga mbele za Mtume sallallahu alayhi wa sallam.
Yani haya ni maneno ambayo amesema Imam Hussein huko nyuma na yaonekana. Watu wanavyokejeli na kufanyia stizai na maskhara wanaposikia habari za Imam Mahdi kwamba yuko katika ghaiba. Na taban masala ya ghaiba kama tutakavyoona tutakapokuja, watu wengi wasiokuwa Shia wayaeleza sivyo yanavyoelezwa na Shia. Kwa hivyo vile wanavyoelezwa yameelezwa yapotolewa ili kuwafanya watu wafanyie stizai masala yenyewe. Sasa ndio hapa Imam Hussein alayhi salam asema kwa kuwa itakapofanywa hizi stizai na kukidhibishwa, baadhi ya watu huenda wakavunjika moyo, lakini wako watakokuwa imara. Wale watakokuwa imara na wakakubali stizai zote na kukidhibishwa kote, basi wao daraja yao ni daraja ya yule anayepigana jihadi kwa upanga mbele za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sasa hadithi hizi ni nyingi sana, na sidhani kama nilizozipanga nitazitukua zote, kwa sababu tutakuwa tumevuta wakati sana. Kwa hivyo tutaziwata kidogo, ni kiasi cha kuwa kuonesha kwamba ni hadithi aina gani zinazozungumza juu ya Imam Mahdi kwa upande wa Sunni na kwa upande wa Shia vile vile. Sasa tuna kitu muhimu hapa ni kuona kwamba madhhabi zote za Kiislamu zakubali kwamba kuna hadithi sahihi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinazoonyesha kwamba yuko Mahdi. Masala ya kwa kuwa atakuja au ashazaliwa masala mbali, lakini nukta ya kuwako Mahdi ni nukta ambayo Waislamu wote wakubali kwa kuwa yuko Mahdi. Wako wasemao ameshazaliwa, wako wasemao ataletwa akhiri zamani. Kwa hivyo muhimu ni kwamba kuna ushahidi wa hadithi sahihi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinazoonesha kwamba Mahdi ni masala ya kweli. Sasa hapa, kabla hatujaendelea mbele, yataka tukumbushane jambo moja, kwamba maadamu jambo hili limethubutu, Muislamu hafai tena kuwa na shaka nalo, kwa sababu ukiwa utakuwa na shaka nalo utatoka katika Uislamu, kwa sababu Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani sura ya 59 aya ya 7, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Analowaletea Mtume sallallahu alayhi wa sallam basi lichukueni. Sasa alilotuletea Mtume ni hizi hadithi tulizozisoma, ambazo wanazuoni wa hadithi wote wakubali kwamba ni hadithi sahihi. Kwa hivyo hapana tena mushkili maadamu limeletwa na limethubutu kwamba haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 4 aya ya 65 atuambia, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika, na apa kwa mula wako, la yu'minuna hawaamini, hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe Muhammad ni hakimu wao katika yale ambao wamezozana. Yani wakitokea na ikhtilafu warudi kwako wewe ndiye hakimu utoe hukumu ya mwisho. Kisha ukitoa wewe hukumu, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, wasione uzito kwa lolote ambalo umehukumu. Na wayusallimu taslima, wakubali wasallim amri kwa ukamilifu. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu amehukumu, ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam amehukumu kwamba atakuja Mahdi, Muislamu hana tena uwezo wa kukataa hukumu. Lazima asione uzito maadamu limethubutu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema. Na amesema tena Mwenyezi Mungu katika sura ya 33 aya 36,
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Yoyote katika muislamu mwanamume na muislamu mwanamke haimfali Mungu na mtume wake wakiamua jambo wao kuwa na hiari. Sasa ikiwa Mungu na mtume wake wameamua kuwa kutakuweko mahdi, sisi hatuna tena hiari ya kusema hatukubali. Lazima kama waislamu tukubali kwa kuwa atakuja mahdi, atakuweko mahdi katika akhiri zamani, kwa sababu ni uamuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ndio uamuzi wa mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa kama nilivyosema jana, kuna hitilafu juu ya masala haya ya mahdi kuwa ameshazaliwa au atakuja. Shia waamini ameshazaliwa tangu mwaka wa 255 wa Kiislamu. Leo tuko katika mwaka wa 1411. Kwa hivyo imani ya Shia kwamba yuko miaka yote hii yuhai, na tutayajia masala hayo kuthubutisha kwamba yawezekana kuwa yuko hai. Lakini pana jambo moja kidogo hapa labda tulirakibishe. Japokuwa aghlabia kubwa ya Sunni wakubali, hawakubali kwamba ameshazaliwa, lakini wapatikana baadhi ya wanazuoni wa Kisunni wanaokubali kwamba ameshazaliwa. Wengi hawakubali, lakini wapatikana wanazuoni wa Kisunni ambao wakubali kwa kuwa ashazaliwa. Na wanazuoni wenyewe si wanazuoni wadogo. Tutukue mifano miwili mitatu hapa. Katika kitabu kinachoitwa Al-Yawaqit wal-Jawahir cha Al-Sheikh Al-Arif Abdul Wahhab Al-Sha'rani, asema hivi: innal mahdiyya hayyun wa qad ijtama'a bihi ghayru wahidin min a'lami sunna wa huffadhihim. Akaendelea ila an qala fahunalika yutaraqqabu khurujul mahdi wa huwa min awladil imam al-hasan al-askari wa mawliduhu laylatun nisf min sha'ban سنة 55 و200 وهو باق إلى أن يجتمع بعيسى بن مريم فيكون عمره إلى وقتنا هذا وهو سنة 58 و900 700 سنة و6 سنين. هكذا أخبرني الشيخ حسن العراقي ووافقه على ذلك شيخنا سيدي علي الخواص رحمهم الله. Asema huyu Sha'rani kuwa mahdi yuhai, na wamekusanyana, yani wamekubaliana zaidi ya mmoja katika wanazuoni wakubwa wa Kisunni na hufadhihim, na wale wanazuoni wenye kuhifadhi hadithi. Kisha akasema angojewa kutokeza mahdi, na yeye ni katika watoto, ni mtoto katika watoto wa Imam al-Hasan al-Askari, na kuzaliwa kwake ilikuwa ni usiku wa nusu ya Shaabani mwaka 255, na atabakia hai mpaka akutane na Isa bin Maryam. Kisha akasema umri wake kwa wakati huu alipokuwa akisema yeye maneno yake, yani katika mwaka 958, asema umri wake sasa hivi ni miaka 706. Hivi ndivyo alivyonambia Sheikh Hassan al-Iraqi, na akawafikiwa vile vile na Sheikhuna, asema
Sayyidi Ali al-Khawas. Hayo ni maneno ya Abdul Wahhab Sha'arani katika Al-Yawaqit wal-Jawahir, juzuu ya pili, ukurasa wa 160. Kisha asema waqala Ibn Hajar al-Haytami fi sawa'iqihi fi al-fasl al-thalith min al-bab al-hadi 10 ba'da dhikri wafat al-Hasan al-Askari ولم يخلف غير ولده أبي القاسم محمد الحجة وعمره عند وفاة أبيه 5 سنين لكن آتاه الله فيها الحكمة ويسمى القائم المنتظر قيل لأنه ستر بالمدينة وغاب فلم يعرف أين ذهب ومر في الآية 12 قول الرافضة إنه المهدي أسمكم با ابن حجر الهيثم amesema katika kitabu chake Sawa'iqul Muhriqa ambacho chapatikana ukurasa wa 208, asema katika kutaja kifo cha Hasan al-Askari alayhi salam, asema hakuwata isipokuwa mtoto wake Abul Qasim Muhammad al-Hujja. Haya ni maneno ya Ibn Hajar al-Hujja, kama vile ambavyo Shia wamwita al-Hujja na wao wamwita al-Hujja. Na umri wake wakati alipokufa babake ulikuwa ni 5, lakini Mwenyezi Mungu alimpa hikma na yuwaitwa kwa kuwa ni al-Qa'imul Muntazar, yani ni mwenye kusimamia haki na mwenye kungojewa. Qila li'annahu satara bil Madina, ni kwamba yasemwa kwamba alijifita Madina, wa ghaba falam yu'raf aina dhahab, akapotea akatoweka na hakujulikana amekwenda wapi. Kisha Abul Fida katika tarikh Abul Fida juzu ya pili ukurasa wa 45 asema wal Hasan al Askari al madhkur huwa walid Muhammad al Muntazar sahib al Sirdab wa Muhammad al Muntazar al madhkur huwa thani 10 al a'imma al 12 على رأي الإمامية ويقال له القائم والمهدي وولد المنتظر المذكور في سنة 55. هو يسمى قدك هيتو كتاب جاك جتاريخ بالفداء كما حسن العسكري يتاجوا نجي باباك محمد المنتظر ريتا صاحب السرداب يلي مجنبا يا عربوني هو كنا تيني كما mahali ambapo watu hukaa, na huko ndiko alikuwa akifanya ibada sana. Na haya ndio maneno ambayo baadhi ya watu wameyapotosha, lakini tutayazungumza tukifika mahali pake. Na Muhammad huyu ambaye atazamiwa kutokeza ni imamu wa 12 wa maimamu 12 kwa imani ya imamia, na huitwa al-Qa'im na Mahdi, na alzaliwa huyu al-Muntazar katika mwaka 255. Kisha mwanachuoni mwingine ni al-Hafidh Muhammad, ambaye alikuwa maarufu akiitwa Khaja Parsa al-Bukhari, amesema katika Faslu al-Khitab kama ambavyo yameelezwa maneno yake na Kanduzi katika Yanabiu al-Mawadda, wa min a'immati ahli al-bayt أبو محمد الحسن العسكري رضي الله عنه إلى أن قال ولم يخلف ولدا غير أبي القاسم محمد المنتظر المسمى بالقائم والحجة والمهدي وصاحب الزمان وخاتم الأئمة الاثنى عشر عند الإمامية، وكان مولده ليلة النصف من شعبان سنة 55. وأمه أم ولد يقال له نرجيس، توفي أبوه رضي الله عنه وهو ابن 5 سنين فاقتفى إلى الآن، وآتاه الله تبارك وتعالى الحكمة وفصل الخطاب في طفولته وجعله آية للعالمين، كما قال تعالى يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا، وقال تعالى قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا، قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا، وطول الله عمره كما طول عمر الخضر. هاني منينو أمباو يامو كتك ينابيع المودة ملانغو
wa 79 ukurasa wa 451. Yani amesema huyu bwana Faja Parsal Bukhari katika Faslul Khitab, na katika maimamu wa Ahlul Bait ni Abu Muhammad al-Hasan al-Askari radhiyallahu anhu. Kisha akasema hakuwata mtoto asiyekuwa Abul Qasim Muhammad al-Muntadhar, yani anayengojewa, anayeitwa vile vile al-Qaim, au anaitwa Hujja, au huitwa Mahdi, Mahdi au huitwa Sahibu Zaman, au mwisho wa imma 12 kwa imamia. Na kuzaliwa kwake kulikuwa ni usiku wa nusu ya Shaaban mwaka 255, na mama yake ni aitwa Nargis, yani Nargis. Na alikufa babake wakati ambapo yeye alikuwa umri wake miaka 5, na akapotea akajifita mpaka leo. Na Mwenyezi Mungu amempa hikma na uwezo wa kueleza mambo, na akamfanya yeye ni dalili kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Yahya khudhil kitaba biquwa wa atainahu alhukma sabiyya. Yani Yahya alipawa hikma bado yeye yukali mtoto, na kama ambavyo Nabi Isa alayhi salam alivyosema wakati ambapo yeye ni mtoto. Kwa hivyo watoa ushahidi kusema kwa kuwa pasiwe na ajabu kwa nini Imam Mahdi naye katika umri wa miaka 5 aweza kufanya aliyoyafanya, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu hilo si kubwa, kama alivyoweza kumsemesha Nabi Isa wakati yeye ni mtoto na akampa Yahya hikma wakati ambapo yeye ni mtoto, vile vile aweza kumpa hikma Imam Sahibu Zaman ajjalallahu faraja. Basi kisha akasema watawwalallahu umrahu, na Mwenyezi Mungu ameufanya umri wake ni mrefu, kama tawwala umra al-Khidr, kama ambavyo Khidri alivyofanywa umri wake mrefu. Na ni imani ya masunni wengi sana kwamba Khidri yuhai mpaka leo. Na maneno mengine ya mwisho ni ya Sheikh Sulaiman al-Qanduzi al-Hanafi fi yanabi' al-mawadda, ambapo baada ya kutaja maneno ya wanazuoni juu ya kuzaliwa kwa Imam Mahdi akasema fal khabarul ma'lumul muhaqqaqu 'inda thuqat anna wiladata al-qa'im kanat laylatul khamis 'ashar min sha'ban sanata 55 wa 200 fi balad Samira. Asema lililo thubutu na lililohakikishwa kwa wanazuoni wanaoaminika kwamba kuzaliwa kwa Qaim ilikuwa katika usiku wa 15 ya Shaaban katika mwaka wa 255. Maneno haya yamesema baada ya kuyataja maneno tuliyotangulia mbele kuyasema ya Bukhari, ya kuonesha kwa kuwa Imam Mahdi bado yuhai mpaka hii leo. Sasa haya ni maneno ambayo ni baadhi ya wanazuoni wa kisunni ambao ni wakubwa wanaokubali kwamba Imam Mahdi ameshazaliwa na yuhai. Na wanazuoni wengine kadha wa kadha wametaja maneno haya vile vile, kama al-ithaf bi hubbi al-ashraf, tarikh mir'atul jinan, Muruju Dhahab, Muhammad Farid Waji katika Dairatul Maarif, na Sibtul Bin Al-Jawzi katika Tadhkira, Ibn Khalkan katika Wafayatul Ayan, na wengineo. Hawa wote wametoa baadhi ya akwal za wanazuoni wa kisunni ambao wakubali kwamba Imam Mahdi tayari ameshazaliwa na yuko hai. Kwa hivyo fikra hii, ingawa nasema tena, ingawa ni fikra ambayo majority kubwa ya wasiokuwa Shia wakubali, hawakubali kwamba Imam Mahdi yuhai tayari, lakini wapatikana wanazuoni ambao wakubali kwa kuwa yuhai, ingawa si wengi. Lakini na wanazuoni wenyewe si wanazuoni wepesi, ni wanazuoni wazito. Sasa haya ni baadhi
ya maneno yaliyosema kuhusu Imam Mahdi alayhi salam. Sasa tumebakiwa na suala moja. Nimesema kwa kuwa tumeweka majlisi hii kueleza msimamo wa Shia juu ya Imam Mahdi, kwa sababu ni suala niliyoulizwa Ramadhani. Sasa tumefikia mahali ambapo kundi moja lasema hajazaliwa, atazaliwa. Kundi moja ambalo ni la Shia Imamia lasema ashazaliwa. Na wao kwa kutegemea hadithi zilizothubutu kwao kwamba ameshazaliwa. Lakini yafaa vile vile tujue kwa nini Shia waona si sawa kufikiri kwamba hajazaliwa. Kabla ya kuja kuangalia yawezekana akawa hai miaka yote hii, hilo ni suala la pili. Lakini suala la kwanza ni kwamba kwa nini iwe lazima awe ashazaliwa? Kwa nini wao waone kwa kuwa ashazaliwa wa hawakubali fikra ya kuwa atakuja? Kuna hoja ambazo wametegemea, na hoja zenyewe yarudi katika uongozi wa Waislamu. Kwanza ni kwamba wakitazama maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ambayo katika majlis za Muharram nimeeleza kwa urefu sana, kwa hivyo sikusudi kuingia tena ndani sana. Watu wakitaka zaidi wazipate majlis za Muharram, nafikiri mwaka juzi au nyuma yake kidogo. Lakini kwanza tukimwangalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, tuwaona kwamba yeye mwenyewe bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema kwamba baada ya yeye kuondoka umma wa Kiislamu utaongozwa na viongozi 12. Yaani wale watakaoshika mahali pake ni watu 12. Na wote watakuwa ni makureshi. Haya ndiyo maneno ya bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo yamo katika Bukhari na katika vitabu vingine sahihi Muslim vile vile na vitabu vingine vya hadithi ambavyo vitategemea na masuni. Tumezitaja kwa urefu, sina haja ya kuzirudia tena, isipokuwa tutadondoa moja moja. Amesema Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika sahih Bukhari, kitabu al-ahkam, la yazalu hadha al-amr fi Quraysh ma baqiya minhum ithnan wa yakun 12 amira. Dini hii itaendelea kuwa mikononi mwa Makureshi hata wakabakia wawili, na kutakuwa na viongozi 12 watakaoongoza Uislamu. Na katika sahihi Muslim tuambiwa an Jabir bin Samura qala dakhaltu ma'a abi 'ala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam fa sami'tuhu yaqul inna hadha al-amra la yanqadhi hatta yamdhi fihim 12 khalifa qala thumma takallama bi kalamin tawil khafiya 'alayya qala fa qultu li abi ma qala qala kulluhum min Quraysh. Imepokewa kwa Jabir bin Samura, asema mimi na babangu tuliingia kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, nikamsikia Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema dini hii haitamalizika mpaka ipitiwe na makhalifa 12. Kisha akasema maneno marefu ambayo mimi sikuyasikia. Nikamuuliza babangu, amesemaje Mtume? Asema wote watakuwa ni Makureshi. Kwa hivyo hadithi nyingine ya sahihi Muslim yaonesha kwamba makhalifa watakokuweko baada ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam ni 12. Wote ni Makureshi. Sasa Shia 12 kama jina lao linavyoonyeshwa ndio madhhabi ya pekee
katika madhhabi yote ya Kiislamu yanaoamini makhalifa au maimamu 12, na wote ni makureshi. Hakuna madhhabi mengine yanayokubali 12 wote wakawa makureshi isipokuwa Shia 12. Kisha tujua kwa kuwa bora ya makureshi ni nani? Ni Bani Hashim. Kwa hivyo tukirudi tena utaona Shia 12 peke yao ndio wanaokubali bora ya makureshi. Makhalifa ni 12, makureshi Bani Hashim. Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi iliyo katika Sahih Muslim asema, inna Allah astafa Kinanata min Ismail wa astafa Quraishan min Kinana wa astafa min Quraish Bani Hashim wa astafani min Bani Hashim. Asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Mwenyezi Mungu amewateua Kinana kutokana na Ismail, na akawatoa akawateua makureshi kutokana na Kinana, na akawateua na Bani Hashim katika makureshi, na akanteua mimi katika mabani Hashim. Sasa kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Bani Hashim ndio bora na maimamu 12 wanaokubaliwa na Shia wote watokamana katika ndoa ya Imam Ali bin Abi Talib na Fatima az-Zahra alayhimus salam. Kwa hivyo na wote ni Bani Hashim. Kwa hivyo kizazi chao katika Bani Hashim bora ya Makuresh, ambao ndio watakokuwa watakotoka makhalifa 12. Juu ya hayo Mtume sallallahu alayhi wa sallam ametuachia vizito viwili. Kabla ya kuondoka amesema, mimi nawaachia vizito viwili, vitu viwili vyenye thamani, Qur'ani na itrati ahla baiti, na watu wangu wa nyumbani. Amesema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di, أحدهما أعظم من الآخر، كتاب الله حبل ممدود من السماء إلى الأرض، وعترتي أهل بيتي ولن يتفرقا حتى يرد علي الحوض، فانظروا كيف تخلفوني فيهما. في حديث موجة. نجينا رواية نجينا متومة صلى الله عليه وسلم أم بغي مقدك مجمع الزوائد أسمى، إني تارك فيكم خليفتين، كتاب الله حبل ممدود ما بين السماء والأرض أو ما بين السماء إلى الأرض. يعني رواية كنا نمنا يوم بيلي، وعترتي أهل بيتي وإنهما لن يفترقا حتى يردا علي الحوض. أسمى ميمي نواتي نيني فيتو بيلي أمبابا مكشكمانا نافيو هم تبوتيا بعد يانجو. Kimoja ni kikubwa kuliko kingine, kitabu cha Mwenyezi Mungu, kamba ilionyeshwa kutoka mbinguni mpaka ardhini, na watu wangu wa nyumbani kwangu. Na vitu viwili hivi, Ahlul Baiti na Qur'ani, havitatengana, havitaachana mpaka watakaporudi kuja kwangu katika haudh. Kwa hivyo nyinyi, Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema, fanzuru kaifa takhlufuni fihima. Kwa hivyo chungeni, muangalie vipi mutanifuata mimi kwa wao baada ya mimi kuondoka. Yani mimi nilichowatia, mtashikana na Qur'ani na Ahlul Baiti au mtawacha? Mtume asema fanzuru kaifa takhlufuni fihima. Kisha katika hii riwaya nyingine amesema, inni tarikum fikum khalifataini, mimi nawaachia nyinyi khalifa wawili. Wa kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa pili ni Ahlul Baiti. Kisha asema na wote Qur'ani na Ahlul Baiti havitatengana mpaka vitakapokuja kwangu siku hiyo,
ya kiyama atakapokuja katika haudhu, katika birika, pale vitakuja pamoja pia. Sasa ukiangalia mambo haya yote utaona kwamba hakuna tafsiri nyingine ila lazima hawa makhalifa 12 hawatengani na Qur'ani. Sasa ikiwa wamekufa, kipindi hichi kilichobakia chote tangu alipokufa mpaka leo, takuwa hakuna kilicho pamoja na Qur'ani. Qur'ani iko peke yake, na Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema Qur'ani na khalifa wangu hawatatengana. Kwa hivyo takuwa wametengana, mmoja ameondoka kabla ya mwingine. Sasa maana yake nini? Ngo kwa lazima aweko mmoja, na kwa kuwa wote 12, 11 washakufa, lazima mmoja abakie. Ama itakuwa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam halikutimia, wa walan yaftariqa hatta yarida alayhi alhawd. Itakuwa mmoja anaondoka, kwa hivyo itakwenda Qur'ani peke yake. Yuwapi huyu wa pili? Ahlubaiti hayuko. Sasa maneno ya Mtume uongo? Hakuna Muislamu atakosema maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni ya uongo. Na ukiangalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam anaposema la yazalu hadha al-amr fi Quraysh, au anaposema inna hadha al-amra la yanqadhi hatta yamdhi fihi 12 khalifa, yaonesha kwa kuwa yaendelea. La yazalu manake haitaata kuendelea. Kwa hivyo lazima viendelee viwili hivi pamoja. Sasa tukitukua hujja hii, kwanza tutaona kwamba tunapotukua kwa kuwa pameingia ni itra wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kama hadithi zilivyosema, kisha ni minwaladi Fatima, katika watoto wa Fatima. Sasa Imam Mahdi ni katika watoto wa Fatima, kwa sababu tukiangalia tutauona ukoo wake. Yeye ni mtoto wa Imam Hassan al-Askari. Imam Hassan al-Askari ni mtoto wa Imam Ali al-Hadi. Imam Ali al-Hadi ni mtoto wa Imam Muhammad al-Jawad, mtoto wa Ali al-Ridha, mtoto wa Musa al-Kadhim, wa Jaafar al-Sadiq, wa Muhammad al-Baqir, wa Ali Zain al-Abidin, wa Sibtu al-Shahid al-Imam al-Husayn alayhimu salam. Na Husayn ni mtoto wa Bibi Fatima kuolewa na Imam Ali alayhimu salam. Kwa hivyo nani mwingine ambaye atakuwa ameingia kwanza katika min waladi Fatima? Nani mwingine atakuwa ameingia katika Bani Hashim? Nani mwingine atakayeingia katika Quraysh? Nani mwingine atakayeingia katika makhalifa 12 asiyekuwa Mahdi? Hakuna applicant mwingine. Imam Mahdi peke yake ndiye anayefit in katika hii framework yenyewe. Ikiwa yuko mwingine, watu waweze kumleta kama alivyoletwa Imam Mahdi, aingie akubalike. Hizi ndizo sababu zilizowapa fikra na imani Shia kuamini kwamba lazima awe yuko hai. Bil ikhtisar, lakini tumebakiwa na suala moja: yawezekana miaka yote hii zaidi ya 1000 awe bado yuko? Watu huwa na mushkili, huwa na maswali mengi kujiuliza, bauona ni vizito kulikubali jambo hilo. Sasa hilo nalo inshallah vile vile tutalijibu, lakini si leo. Tutalijibu katika majlisi yetu itakayokuja. Yawezekana kwa kuwa Imam Mahdi amezaliwa tangu siku hizo mwaka wa 255 mpaka leo 1411, awe bado yuhai? Taban akiwa yuhai itataka suala: yuko wapi? Yuwala nini? Mbona haonekani?
angojea nini asitokeze, kama hajaondoa dhulma, dhulma zaidi ya hizi tulizozieleza hapa, angojea nini, kwa nini Mungu kumweka mpaka siku zote hizi? Hizi zote ni suala, taban kila mtu ana haki ya kuziuliza kwa sababu za shughulisha. Na inshallah wabillahi tawfiq mtajaribu kuzijibu suala hizi zote, lakini katika majlisi ijayo. Kwa leo tutakoma hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.